kuna mse moja ule kiasi amekuwa controversial at some degree, and I'm saying ni PINYE amekuwa controversial juu yako DNA na wa calligraph nakali eh. Nini unafikiria ilikuwa inafanya hakuwa na feel nika umefika ile level inafaa? Cause like asi watatu hapo wali sijui kama mwenyewe anaweza admit like judgment yake ilikuwa wrong. Asi admit nini, sidhani pride yake inaweza mkubali admit. Lakini mimi spendaki hata kukua confrontational na na nimekuwa in some public places ako na hata namgotaga eh, najua hata vile nikikuuliza sikuulizi na tunaro sasa niko nobe kwa sababu unajua nini kwa sababu nafikiri kukua successful ni revenge tosha. Yeah. Success is the best revenge, unaona. So sidhani unafoendelea kuambia mtu ona hapana, si mwenye anaona mtu anaweza kuwa in denial lakini unaona. So nafikiri tu mtu yote mwenye ako na opportunity ya kukusaidia akufungie njia ama kuongelesha vibaya, juu kuna watu wengi walikuwa nasema walikuwa wanaenda kwa wanalia nini. Yeah. Mimi naweza sema ilikuwa poa sana, nasema ilisaidia sana pia yeye kufunga hiyo njia kwa sababu ilifanya nikakuwa like sisi tu ngoma najua si kali. Yeah. Kwa sababu najua opportunity yangu ni less. Unacheki, so mimi nita record ngoma mingi, mimi nakuwa na ngoma, acha nikwambie mko na ngoma mob kwa mili yangu nasikia sema zii, kwa sababu nakuta hiyo kitu ime certain sasa kuna avenues, kuna YouTube na nini, lakini since iliniingiaga juu kile mko anatuambia hivi, since atuchezo kwa NTV lazima doba ikuwe no ndio at least in any easy places zingine hiyo time. Yeah. So lazima ngoma ikuwe noma kichezo kwa mat msiakumbuke. Yeah. Ukipia mtu CD asiskip. So nafikiri kama pia ningekuwa na opportunity ya kuchezwa kwa the beat, maybe singekuwa ule mtu, singekuwa vile niko thara na vile nataka it sound poa. Ningekuwa tu unielewa, but anyway mimi nasema nafikiri kitu fani au watu umetaja DNA yako na biashara yake yako very successful. Yeah, yeah, DNA yako poa sana mali yako. Calligraph anapiga mboka, mimi napiga mboka. So nafikiria hakuna haja kushinda ukiongea juu ya mse na Mungu amekubless na kitu alikuwa anazuia, huyo mtu alikuwa anazuia. Yeah. So mimi naweza sema mimi nitakai kuongea, sina anything. Yeah, najua huko na anything against yeye. Yeah, hata ni swali niliuliza gakali na pia nikauliza DNA like kawasha you have a conversation na yeye after hapo. Kuzi jo ile after ile mtu juaga. Mizi kwa na conversation na yeye na sidhani ni hata ni important yani. Kwa sababu kama nilikuwa na kuzi unge, kama nilikuwa na kuzi uingia kwa hii hao. Yeah. Udo kwa sababu kwa ile mlango. Alafu sasa nimesha ingia huko hapa ndani. Sidhani kama kuna haja kuambia ona niko ndani. No, niko ndani. Yeah. Unanielewa? Yeah. Saa zingine kukuwa silent inaweza kuwa the loudest. Yeah, naelewa. Unajua, zingine silence ni kitu loud mbaya. Unanyamaza tu. Sasa mimi napata na gane hata na kutoa zingine ameongea vibaya kwa interview. Ameongea mbaya sijiku kuhusu new position. Nikipata na naye namgotea. Yeah. Unanielewa? Unakuwa bigger person kwa sababu tuko ndani ya meza sote. Yeah. Hata na vitu zingine unajua muse maga mtu wako na attitude ya kaa hiyo anajidestroy mwenyewe. Yeah. Si lazima uko hapo kusaidia. So unaacha tu, na tena kila kitu kwa kuagiza na kutaka kwa mwangaza. So mimi na mimi personally ndo maana sipendi kuongelea about it yani. No, nelo. Kuza mimi kwa try tu kuangalia from ile perspective ya najua kuna vitu mtu wa garong unaweza admit uko like eh nya hapa kaya kuna kitu nishai sijaiona ilikuwa kuzo. Unajua pia kuna time ngoma ugrown wewe una understand, so unaweza sikiza ngoma leo ai kitu sikali, then after some time it grows on you. So nikuwa nafikiri maybe with time
kitu ile grow. Kwa sababu hizo ngoma zote saa kama akiingilia new position, manze kucheki. Yo ngoma manze ukienda kwa YouTube yangu jamu ipost mara ngapi nikiwa nimeperform. Yeah. Wasi uimba word by word yani. So yoni jana kulenda jamaa kazi. Zi new position alikusema ati kama ni yeye angekuwa angekuwa kwa position cha ngoma leto ni position angecheza. Oh, alisema hivyo. Yeah. Oh. But manze na yeye alisema ima utakosetena uta hiyo ama utakosetena vile kuko. Yeah. Ground okay. Unacheki. Watu naimba word by word. Alafu pia lazima I think kitu kingine pia kwa na take hakuwa na look at the age difference. Ile design sasa zingine ukishakuwa kabuda unaangalia vitu zingine my youth wana do uenda pomezi dismiss but ni juu ya mimi tunasema. Hawezi unaona kujudge destiny ya mtu uwezi. You know makosa uwezi kachini kwa akili yako weka binadamu one kama uko na power ya ku judge destiny ya mtu. Yeah. Ni kama for example uko na sister yako fulani aage dunia God forbid tuseme alafu watoto wakuja wakae na wewe. Alafu anze kuwa mistreat vibaya maybe ni my daughters yani wamekuja kukaa na wewe umesema umeambia watu nitasaidia kuwalea alafu kila saa unawatukana nini mapoko tu kama mama yenu. Mimi nakwambia Mungu anakujaga anafanya wanakuwa successful wako ndo wanakuwa mapio mapoko ndio ulikuwa unawaita hivyo unajua na kwa gani hivyo najua so uwezi kachini uone useme uko na power ya destiny over anyone isipokuwa almighty. Yeah. Sinapu na makosa watu ufana. Unata kama sivili unawaki na umse hapa hivi. Uwezi mweka chini. Uwezi jua nini Mungu amemwekea. Next month, next week, kesho. Unata kumtreat poa. Sema unajua nini. Wagana umafu kupiga ma podcast manze. Yeah. Tuende hivi nikuonyeshe. Unaona? Hapo unatukosea.